Shukran kwa kuchagua taarifa za Coco TV, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba ubuheri wa afya mahali popote ulipo. Hujambo na karibu. Mimi ni Elizabeth Mwende. Huku uchunguzi ukiendelea kuhusu mkasa wa moto katika shule ya wasichana ya utumishi, shule nyingine zimeendelea kuripoti visa vya moto. Moto umeripotiwa kuzuka katika ghala la magodoro katika shule ya upili ya Alliance, kaunti ya Kiambu. Ingawa moto huu ulidhibitiwa haraka bila kusababisha majeruhi, tukio hilo liliongeza wasiwasi kuhusu ongezeko la visa vya moto katika taasisi za elimu humu nchini. Mwanahabari wetu Hamisi Kombe ameandaa ripoti ya kina kuhusu mzunguko wa visa hivi vya moto. I was so confused. Nikaamsha my cubemates, nikawaambia waamke, kuna moto ndio hiyo, tutoroke. Then mimi nikasema aje, siwezi chomeka, wacha mimi niruke kwa dirisha. Vifo vya wanafunzi 16 kufuatia moto ulioteketeza bweni katika shule ya upili ya wasichana ya utumishi Gilgil, kaunti ya Nakuru, vimeibua tena maswali kuhusu usalama wa wanafunzi katika shule za bweni nchini Kenya. Tukio hili la mkasa wa moto shule ya utumishi lipo katika msururu wa majanga ya moto ambayo yameendelea kugharimu maisha ya wanafunzi kwa miongo kadhaa sasa. Kaenda kwa Red Cross na wakaniambia mtoto yangu ameangamia kwa moto. Mwaka 2024 wanafunzi 21 walipoteza maisha katika moto ulioteketeza bweni la Hillside Endarasha Academy, kaunti ya Nyeri. Tukio hilo pia lilizua mjadala mkubwa kuhusu hali ya usalama mashuleni na utekelezaji wa kanuni zilizowekwa na serikali kulinda wanafunzi. Shinikizo kali zimekuwa zikisukumwa kwa Wizara ya Usalama wa Ndani sawa na Wizara ya Elimu. We are adequately aware that the Cabinet Secretary for Interior, Kipchumba Murkomen, was informed of the fire tragedy, must take personal responsibility in the loss of lives of the children who have lost their lives. Licha ya majanga hayo yote na ahadi zilizotolewa baada ya kila tukio, visa vya moto shuleni vimeendelea kuripotiwa humu nchini. Ripoti mbalimbali zimekuwa zikitaja matatizo yanayojirudia kama vile mabweni yenye msongamano mkubwa wa wanafunzi, ukosefu wa njia za dharura za kutokea, mifumo duni ya kugundua moto, sawa na ucheleweshwaji wa huduma za uokoaji. The school had a capacity of only 200 grade 10 students. But the ministry gave them 400 students. That school is also sponsored by the Kenya Police Service and were given 81 students. So the entrance is 481 to 500. There's a problem with the Ministry of Education. Katika ukanda wa Pwani, shule kadhaa zimekumbwa na visa vya moto katika kipindi cha miaka miwili iliyopita. Miongoni mwa shule hizo ikiwa ni Dr. Agri na St. Mary's katika kaunti ya Taita Taveta, shule ya upili ya wavulana ya Township, shule ya upili ya Chumani na shule ya upili ya wasichana ya Shomani katika kaunti ya Kilifi zikitajwa miongoni mwa shule zenye visa hivi karibuni. Ingawa matukio mengi katika eneo hili hayakusababisha vifo, yalisababisha hasara kubwa ya mali na kuibua wasiwasi kuhusu usalama wa wanafunzi katika shule za bweni. Appropriate disciplinary and other legal action will be taken against officers found to have been negligent in their duties. Swali kuu linasalia kuwa ni wanafunzi wangapi zaidi watapoteza maisha kabla ya hatua madhubuti kuchukuliwa. Nikiripotia runinga ya Coco, mimi ni Hamisi Kombe.